بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya Safinatul Najah na tumefika katika masharti ya kuwajibika kwa somo. Sio? Tumefika katika masharti ya kuwajibika kwa somo. Shurutu sihhati, hii masharti afwan, hii tushamaliza. Shurutu wujubihi, tuko katika masharti ya kuwajibika kwa nini? Kwa somo. Yani hapa tutazungumzia sisi mwisho, darasa mwisho tulizungumzia siku ambazo hazifai kufunga. Kumbuka? Nasema siku ya Eid, siku zile za kuanika, ayamu tashriqi. Sio? Wakumbuka? Haya. Sasa nusu ya pili ya Shaabani, zuri. خلاص. Siku ya shaka ile. Sio? خلاص. Sasa leo azungumzia shekhe hapa masharti ya kuwajibika swala. Yaani watu gani ambao lazima wafunge? Kule mwanzo mlango wa swala tulizungumzia masharti ya kuwajibika kwa swala. Wakumbuka? Sasa ilikuwa hajaandika yeye kwenye kitabu masharti ya kuwajibika kwa swala. Si ndiko tukayataja. Sasa hapa ameyataja masharti ya kuwajibika kwa swala. Na kwa mimi kitabu, ikiwa mtu utaketi kidogo uconcentrate sana, utaona tofauti baina mlango wa saum na kule kwenye swala hakutajia masharti ya kuwajibika, lakini hapa amekutajia. Kwa nini? Na ilikuwa kama kule ametaja hapa ataje, kama kule hataji pia hapa asitaje. Lakini haina neno napewa kidogo. Sasa ni kuwa hii kipande cha pili ni alokuja ameandika ni shekhe mwingine. Sikumbuka nikwambia saum hii aloandika ni shekhe mwingine. Ndio utaona ibara kidogo zina ugumu. Utaona yeye mwenyewe ameeleza sana baadhi ya mambo ambayo kawaida huwa haielezwi sana. Utaona wewe mwenyewe. Sawa? Nasema shurutu wujubi, yani fi shuruti wujubi sawm. Soma. Bismillah. Faslun fi shuruti wujubi sawm. Shurutu wujubihi khamsatu ashiya. Islam وتكليف وإطاقة وصحة وإقامة. فصل في أركان الصوم. أركانه ثلاثة أشياء. النية ليلا لكل يوم في الفرض. وترك مفطر ذاكرا مختارا غير جاهل معذور. وصائم. فصل فيما يوجب القضاء والكفارة. ويجب مع القضاء للصوم الكفارة العظمى والتعزير على من أفسد صومه في رمضان يوما كاملا بجماع تام آثم به للصوم.
soma hii pia. ما يوجب القضاء والإمساك ويجب مع القضاء الإمساك للصائم في ستة مواضع. الأول في رمضان لا في غيره على متعد بفطره. والثاني على تارك النية ليلة في الفرض. والثالث على من تسحر ظانا بقاء الليل فبان خلافه. الرابع على من أفطر ظانا الغروب فبان خلافه أبضاء أيضا. الخامس على من بان له يوم 30 من شعبان أنه من رمضان. والسادس على من سبقه مع المبالغة من مضمضة واستنشاق. Sasa asema Sheikh rahimahullah, msomo milango miwili mitatu, sio moja mbili tatu kama hii. Asema Sheikh rahimahullah, faslu shurutu wujubi siyam, masharti ya kuwajibika kwa saum. Yani moja likipungua basi saum si nini? Si lazima. Moja ikipungua basi saum si nini? Si lazima. Shurutu wujubihi 5 ashya. Asema Sheikh, shurutu wujubihi, yani hapo wanasema shurutu wujubihi 5 ashya. Kwanza umesema shurutu sihhatihi. Hii tulisoma, lazima awe Muislamu, lazima awe na akili, lazima aepuka na hedhi na nifasi, kisha ajue kuwa ule wakati unakubali somo. Ndio tukataja zile siku ambazo ni haramu kufunga. Sawa. Haya. Tuko pamoja? Wewe. Naona wajua naangalia hiyo mahali shurutu sihhatu saum. Naangalia hapa sioni. Sijakwambia shurutu sihhatu saum. Nikwambia shurutu wujubi. Labda mmeteleza ulimi. Ulisema hivyo ndio nimeteleza ulimi. Labda nimeteleza. Haina neno, labda nimeteleza ulimi. Shurutu wujubi saum. Sasa akwambia shurutu wujubihi 5 ashya. Masharti ya kuwajibika kwa saum. Masharti mangapi? 5. Islamu, ya kwanza ni awe Muislamu. Kwa Muislamu tutamwambia akiwa hapa duniani, hatumwambia afanye nini? Afunge. Wa taklifun, taklifu ni awe amekalifishwa na sheria, yani amebalighi na ana akili. Amebalighi na ana akili, aliyekalifishwa na sheria, kumaanisha alobalighi na ana akili, huyo ndo mtu ambaye amekalifishwa na sheria. Wa itaqatun, itaqa ni uwezo, awe mtu ana uwezo, sio mtu labda amekonda sana maskini hawezi, yani akila atapata maskini madhara. Sio kuwa ni mgonjwa, ugonjwa utakuja, sharti ya kuwa asiwe mgonjwa itakuja. Hapa sasa tunaambia mtu kwa mfano amekonda vibaya, akishindwa akikosa kula anapata madhara, tumwambia yule hawajibiki kufunga. Ama ni mzee na hakuna kulipa. Sasa kama atawahi kupona atalipa, kama hatawahi itakuja hukumu yake baadaye, sina pressure. Ama mzee sana miaka 80 90, ni mgonjwa? Si mgonjwa, lakini hana uwezo maskini. Hana uwezo. Tuombea asifunge. Atafanyaje? Itakuja inshallah. Atalipa kibaba, atalipa kama kafaa fidia. Sawa, atalipa fidia asili yake. Sawa. Sasa yule ambaye amekonda, tutaangalia daktari akisema huyu maisha yake atakuwa hivi, basi atalipa fidia. Daktari akisema huyu atapoa inshallah, basi atangoja atalipa. Atalipa zile siku atapoa. Sawa? Asema shekhe, wa taklifun wa itaqatun, itaqa ndo uwezo, mtu kuwa na uwezo, wa sihhatun,
na mtu awe na nini? Afya. Kwa hiyo mtu ambaye hana afya ni mgonjwa, hafanye nini? Haambii kwa lazima afunge. Bali akijua kuwa akifunga atadhurika, atakufa, ni haramu kufunga. Maana sheria haitaki mtu ajidhuru. Kwa hiyo tutamwangalia kama ugonjwa wake unapoa, atalipa. Itakuja hayo yote ataeleza, lakini naharakisha. Kama ugonjwa wake utapoa, atalipa. Kama ugonjwa wake ni ule ugonjwa wa kuendelea, mfano ana kansa maskini, kila amana ugonjwa wa sukari ambao kila wakati lazima atumie dawa, utamwambiaje hukumu yake? Huyo atalipa kibaba. Atakuwa kwa kila siku ya Ramadhani anatoa kibaba, siku 30 hivi baba 30. Tai na pressure. Sawa? Itakuja inshallah, atagusia hizo. Sawa? Na ugonjwa, mtu ambaye ana ugonjwa si ugonjwa tu mwana ukucha ama au mwana nyele kidogo kama homa ndogo, ni ule ugonjwa ambao unamruhusu afanye tayammum lao angekuwa na huo ugonjwa. Wakumbuka kule kwenye tayammum kuna vitu 6 tulihitaji. Mtu akiogopa moja wapo tumwambia sasa ni ruhusa afanye nini? Atayammum. Basi hivyo vitu 6 lau ule ugonjwa wake mfano yani, maana tulisema ima anaogopa maradhi yatazidi, ama anaogopa uchungu utazidi, anaogopa labda kiungo kitakatika, anaogopa kiungo kitapoza, sio pengine kusionekana mbaya, yani kutokea kitu ambacho kinachukiza. Sasa labda hiyo ugonjwa wake ameambiwa kula hii dawa, mfano ameambiwa kula hii dawa mara ngapi kwa siku? Labda mara 4. Lazima mara 2 iwe mchana, labda yani ni mfano. Lazima mara 2 ambayo lazima mara 2 iwe mchana. Usipokula bana, ujue kiungo chako fulani labda chaweza kupata kupoza. Hii ni sababu ambayo inaruhusu mtu kutama. Basi pia hapa kwenye saum inamruhusu asifanye nini? Asifunge. Inamruhusu asifunge. Shaelewa? Kwa hivyo si ugonjwa tu wote, ni ugonjwa huo una zito kidogo. Wa iqamatun ni nini? Ni awe yeye ni mwenyeji, yani si msafiri. Awe ni mkazi wa ile sehemu, si msafiri. Iqamatun awe ile sehemu aliyoko yeye ni mtu wa pale, si msafiri, si mtu alokusudia kuketi ile sehemu chini ya siku 4. Umekusudia kuketi sehemu siku 4 au siku 5 au siku 6, basi wewe ni mwenyeji. Sawa? Sasa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alikuwa tumefika wapi? Pole. Kwa hiyo ikiwa mtu amekusudia kuketi sehemu siku 5, 6, 7, anaitwa yeye nani? Anaitwa yeye nani? Yeye ni mwenyeji, yeye ni mkazi ile sehemu, basi ni lazima afunge. Yeye si msafiri. Msafiri kisheria nafikiri tulitaja kule tukizungumzia masuala ya swala, kupunguza swala, sijui kama unakumbuka. Tulisema msafiri ni yule ambaye anaketi sehemu fulani chini ya siku ngapi? 4. Ukitoa siku ya kuingia na siku ya kutoka, utahesabu siku ya kuingia na siku ya kutoka haihesabii. Kwa hivyo tunahesabu wewe umeketi siku ngapi pale? Nimeketi siku 6. Toa ama nimeketi siku 5. Toa siku ya kusafiri na siku ya kuingia. Nimeketi siku 3. Siku 3 wewe unaitwa ni msafiri. Basi una ruhusa zile siku ufanye nini? Ule. Sawa? Na safari lazima iwe ndefu. Na safari yenyewe lazima awe ameianza kabla ya alfajiri. Hili ni muhimu. Maana yake vipi? Mfano yeye ni mkazi wa Mombasa. Ataka kusafiri kwenda sema wapi mbali, Nairobi. Basi za asubuhi zatoka sanga? Sema saa 3, sawa? Usiku. Asubuhi, sikwambia za asubuhi. Basi atoka saa 3 asubuhi. Ama akiwa kutoka Malindi basi atoka kama saa 2 au saa 1 asubuhi. Tuseme basi atoka saa 1 asubuhi. Yeye hiyo siku akasema mimi sifungi bwana. Kwa nini? Kwa ajili leo mimi nasafiri. Usafiri sanga? Usafiri baada ya alfajiri. Ufai kula. Alfajiri ikikupata katika mji wako unahesabiwa wewe ni mwenyeji, lazima ufunge. Sasa lakini nikitoka njiani nikilemewa na safari, tunakwambia utafungua kwa ajili ya kulemewa na nini? Na saumu. Si ati umefungua kwa ajili wewe ni msafiri. Mambo mawili tofauti. Tuko pamoja. Watu wengine hawayajui. Atasafiri shida ustadi. Asafiri saa 4 kawaida kabisa. Asafiri saa 4 ati leo amefunga. Ati leo yeye yafanya yuala. Kwa nini wala bwana? Mimi msafiri. Wewe msafiri vipi na uko kwenu? Nitasafiri saa 3 au saa 4. Nimekula kwako. Lakini mtu yuenda Nairobi akasafiri usiku mfano. Baadhi ya usiku saa 3. Akifika bado saa 12 labda ndio yuingia wapi? Nairobi. Tuambie ile siku kula. Ile siku maana yake alfajiri haijakupata Mombasa. Alfajiri imekupata wapi? Nairobi. Kula ile alfajiri. Haina. Ama alfajiri imempata Machakos. Alfajiri imempata wapi? Ni mfano yani. Alfajiri imempata Machakos. Na yeye amekusudia Nairobi. Nairobi ataketi muda gani? Ataketi siku 10. Tumwambia ukifika Nairobi hufai Lakini kwa ajili alfajiri imekupata Machakos.
Wewe pale Machakos utaketi kweli? Uketi, wewe ni mpita njia. Kwa hivyo pale Machakos wewe ni msafiri. Pale unakula. Ukifika Nairobi tayari wewe ushakula, tutakwambia haina neno. Tutakwambia haina neno, wewe ile siku utaili. Sijui kama hapa tumeelewana. Wallahu. Ina kuna hiari pia ya kufunga. Ni bora afunge, kama hasumbuki ni bora afunge. Bora. Haenda masharti ya kuwajibika kwa somo. Ikipungua sharti moja tunaambia yule mtu si wajibu kufanya nini? Kufunga. Ndio ona tunasema masharti ya kuwajibika. Ikipungua sharti si eti tunasema hufai kufunga, tunasema si lazima ufanye. Sawa? Faslun. Arkanuhu thalathatu ashya. Nguzo za saumu ni vitu vingapi? Vitatu. Nguzo za saumu ni nguzo tatu. Unaona? Arkanuhu thalathatu ashya. Niyatun ni nia. Niyatun ni nia. Nguzo ya kwanza ni nia, lazima mtu atie nia. Kisha akwambia laylan, usiku, lazima nia itiwe usiku. Uliniuliza nikakwambia litakuja. Nafikiri uliniuliza. Swali wala. Lazima mtu atie nia usiku. Sawa? Kwanza, likulli yaumin, kwa kila siku atie nia yake. Hakuna cha kusema mimi natia nia mwezi mzima. Kila siku si ni ibada tofauti. Basi kila siku utie nia yake. Kila siku ufanye nini? Utie nia yake lazima. Sawa? Likulli yaumin, kwa kila siku. Fil fardhi, katika saumu ya faradhi. Katika saumu ya faradhi ndio lazima kila siku ufanye nini? Utie nia yako. Wa alaykum salaam. La ilaha illa Allah rasulullah. Hii ni saumu ya fardhi. Hii ni katika saumu ya fardhi. Kuwa lazima kwanza nia iwe usiku. Saumu ya fardhi peke yake. Ama saumu ya sunna, nilikwambia nafikiri uliwahi kuniuliza. Saumu ya sunna una khiari. Si eti una khiari, unaweza kuchelewesha ile nia. Yaani usiweke usiku. Ukaiweka kama saa 4 kabla ya dhuhuri. Bora tu umeweka kabla ya dhuhuri na iwe haujakula kitu. Labda wewe umesahau kama leo Jumatatu. Kifika saa 3 umekumbuka, ni Jumatatu sijatia nia, bwana nilikuwa nitakufunga. Madamu hujala kitu, tia nia, uendelee. Tia nia pale ufanye nini? Uendelee. Ikiwa ni sunna. Ama faradhi tanga ibada. Sawa. Ama faradhi hakuna. Ikishapita alfajiri hujatia nia, imekula kwako. Ile siku itakuja baadaye utailipa. Ile siku utailipa. Sawa? Hakuna ruhusa ya kula pia. Kama ni Ramadhani hufai kula. Ile siku utailipa, itakuja. Inshallah umesoma hapa lakini vile hujaifahamu, lakini umeshaisoma. Yaani ni masala itakuja. Namaanisha umesoma iko wapi? Katika fasili, miongoni mwa fasili ulizosoma amezungumzia hiyo. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Sawa? Na ni sunna, ni bora mtu ile Ramadhani atie nia ya mwezi mzima. Kufuata madhehebu mengine. Madhehebu ya Imam Malik akwambia ukitia nia ya mwezi mzima imetoka. Sisi tutakwambia lazima kila siku kivyake. Wao kwa nini ukitia nia ya mwezi mzima? Yaani kwa nini sasa sisi tutakwambia ni sunna utie nia ya mwezi mzima? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, si kuna madhehebu yasema ukitia nia mwezi mzima imetosha, basi siku ambayo labda wewe utasahau nia, ile nia yako ya mwezi mzima kwa madhehebu yao, lakini kwa madhehebu yetu tutakwambia lazima ile siku ilipe. Shaelewa? Lakini kwa madhehebu yao tutakwambia somo imepita. Kisha sababu ya pili ni kuwa lau Mungu atakufisha katikati ya Ramadhani. Tarehe 10 labda Mungu amekukhitare, umekufa. Utapata thawabu yako ulitia nia ya kufunga mwezi mzima. Sasa hilo lilikuwa mtaji ustadi katika ile kitabu Risala. Lakini umesahau kuongezea hiyo ya kwanza ya mtu akifa ndio anapata. Haya. Basi ndio hiyo. Sawa? Ya pili. Nguzo ya pili akwambia watarku mufattirin dhakiran mukhtaran ghaira jahilin ma'dhurin. Akwambia watarku mufattirin, na kuacha chenye kufuturisha. Nguzo ya pili ni kuacha kitu chochote chenye kufuturisha, yani chakula. Sawa? Ama kinywaji, ama kumwingilia mkeo. Sawa? Zitakuja mwenyewe tutazitaja mambo yanayobatilisha swala. Kwa hivyo uache yale mambo dhakiran, hali ya kuwa wewe unakumbuka. Mukhtaran, kwa kukusudia wewe mwenyewe uache. Sawa? Tarku mufattirin, kuacha chenye kufuturisha. Dhakiran. Hali ya kuwa unakumbuka. Sawa? Yaani unajua unafanya nini. Kwa hivyo uache haya na wewe uko unajua. Mukhtaran, ukiwa mwenyewe umechagua. Yaani maana yake ni ikiwa umesahau saumu haivundiki.
Ama mtu amekulazimisha, bwana kula hiki chakula ama nakupiga gani, labda mwambie kula, wala saumu haivunjiki. Sawa. Dhakiran mukhtaran ghaira jahilin, pasi na kuwa mjinga. Yani wewe katika nguzo ni uache chenye kufuturisha hali ya kuwa wewe si mjinga. Maana yake asema shekhe afwan, ghaira jahilin, yani asiwe mjinga. Yani maana yake lau mtu ni mjinga, maana ya mjinga yani hajui. Sasa tuseme mtu amesilimu hivi karibuni, na hawa yatokea sana, hawa ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu katika binadamu wakisilimu, inatokea tatizo hili. Mara nyingine anadhani kuwa unaweza kunywa maji. Unajua wao wanafunga lakini wanaruhusiwa kunywa maji. Sasa hizo silimu akadhani kunywa maji yafaa. Siku moja Ramadhani ameona mwenyewe ana chupa lake la maji yanywa. Bwana hujafunga wewe? Nafunga. Mashallah, mambo mazuri alhamdulillah, naona saumu rahisi. Bwana hufai kunywa maji. Oho, madamu hakujua anafanya nini? Anasameheka. Lakini ghaira jahilin ma'dhur, yule mjinga ambaye anasameheka. Na mjinga, kuna wajinga ambao wanasameheka na kuna wajinga ambao hawasameheki. Mjinga ambaye hasameheki ni mtu ambaye ameishi na Waislamu miaka yote kisha aje akwambia ati mimi sijui kama haifai kunywa maji. Kwako umetajwa hiyo? Yani pasina kwa mjinga mwenye kusameheka. Maadhur yani mwenye kusameheka, ule udhuru wake unakubaliwa. Maadhur mwenye udhuru. Mwenye udhuru. Shana mwenye udhuru. Manake mtu ambaye miaka yote Muislamu kisha ataje akwambia hajui, tumwambia hakuna. Haikubaliki. Wewe si mjinga ambaye unasameheka. Sawa? Tuko pamoja? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha akwambia wasaimun. Na mwisho ni nguzo, yani yule mwenye kufunga pia amehesabiwa kama nguzo. Ambapo mtu anaweza kuuliza mbona kwenye swala hakumtaja ati wal musalli, na yule mwenye kuswali. Kwenye swala tutaja nguzo za swala, hatukutaja mwenye kuswali. Hapa lakini tumetaja. Kwa nini? Kwenye saum yule mwenye kufunga ametajwa kama nguzo. Naam. Wale wamejaribu kuonyesha tofauti. Wanasema utaona kule kwenye swala, wewe ukiambiwa hebu fikiria swala kwenye akili yako, utaweza kufikiria kusimama, kurukuu, kusujudu, sio? Lakini ukiambiwa fikiria saum, huwezi kufikiria saum mpaka mtu yule umfikirie. Maana saum ni kitu ambacho hakina sura, hakina picha. Basi ndio katika kwenye nguzo wakamtaja yule mwenye kufunga pia katika nguzo. Lakini haiongezi kitu wala haipunguzi kitu. Sawa? Kisha asema Sheikh faslun. Tuko wapi sasa? Faslun wayajibu ma'al qada'i. Wayajibu ma'al qada'i lisawmi al-kafaratu al-udma. Sasa azungumzia nini hapa ndugu yangu? Hapa anazungumzia masala ya mtu kumuingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Sasa akwambia hiki ni kigawanyo faslun. Wayajibu, na ni wajibu ma'al qada'i, pamoja na kuilipa ile siku. Pamoja na kulipa ma'al qada'i, pamoja na kulipa ile siku ni wajibu kufanya nini? Al-kafaratul udma, kafara kubwa zaidi. Ni lazima mtu afanye ile kafara kubwa zaidi. Sawa? Yani pamoja na kulipa ile siku alomuingilia mkewe, lazima pia afanye kafara kubwa zaidi. Ile kafara kubwa zaidi tutaieleza ni ipi. Asema wa ta'zir, na pia ni lazima afanywe ta'zir, yani atiwe adabu na hakim, atiwe adabu na kadhi. Maana ile kosa alofanya ni kubwa, lazima atiwe adabu na hakim. Ikiwa hakim aona bado hajatubia huyu mja, basi hakim amtie adabu ya sawa. Sawa? Wa ta'zir ala, sasa hii wajibu wa, yani mambo haya ni wajibu juu ya nani? Asema ala man afsada sawmahu, kwa yule mtu aloharibu funga yake, saumu yake, aloharibu saumu yake fi Ramadhana, katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani, yauman kamilan, siku kamili. Haya yote ni maelezo ambayo tutatoa moja moja, neno kwa neno. Hapa kuna yani kila neno hapa ni sharti. Yauman kamilan bijima'in tamin, kwa jimai, yani kwa kumwingilia mke wake kwa namna iliyotimia. Yani jimai iliyofanya nini? Iliyotimia. Tutaeleza kile kitu inshallah. Athimin bihi, hiyo jimai yenyewe anapata dhambi kwa ajili ya kumwingilia. Yani hiyo jimai kule kumwingilia ambako kunavunja saum, ambako kunalazimisha kafara, ni kule kumwingilia ambako yeye atakuwa anapata dhambi lisaumi, kwa ajili ya saum. Sawa? Haya kihakika hapa kila neno takriban kuna sharti kama nilivyokuambia. Kwanza kabisa hiyo kafara kubwa kabisa ni ipi? Kafara kubwa kabisa ni
kwanza awache mtumwa huru. Awache mtumwa huru. Siku hizi hakuna watumwa. Kama hawezi, ima hana pesa ama siku hizi hakuna watumwa, atafanyaje? Atafunga miezi 2 mfululizo. Siyamu shahraini mutatabi'aini. Atafunga miezi 2 mfululizo, hakuna matezo. Kama hawezi kufunga miezi 2 mfululizo, labda hii sana inapigwa sura, mtu alikosea ujana wake, kuna siku alimwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, ajua ni haramu. Lakini hakujua labda kama kuna kafara. Ajua ni haramu. Tunamwambia sasa ajue, yeye lazima atalipa kafara. Basi baada ya miaka 20 ashazeeka. Mhudhuria darasa sikia shekhi ataja hukumu hii. Anajua mimi kumbe na nini? Na kafara nadaiwa ya akhi. Nitaka kufunga siku 60. Umri alofika, yeye hata ile Ramadhani hafanyi nini? Hawezi. Kwa hivyo siku 60 hataweza. Sasa itakuwaje? Tunamwambia utaenda kwa step ya 3. Step ya 3 ni nini? Itaamu 60 miskina, ni kulisha maskini 60. Kulisha maskini 60. Sawa? Tuko pamoja paka? Nasema Sheikh. Kwanza hiyo ndo kafara kubwa, sio? Kisha pia tumesema lazima atiwe adabu. Sasa kuna masharti ambayo hayo yakitimia ndo tumwambia yeye lazima kafara kubwa. Masharti yenyewe yako katika hii ibara. Itwaje? La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Katika hii ibara akwambia man afsada saumahu fi ramadhana yawman kamilan bijma'i. Masharti yako ndani ya hii, lakini sisi tutayataja tu kijumla. Sawa? Sharti ya kwanza iwe kwanza yeye ndo mwenye kuingilia. Yeye ndo mwenye kuingilia kwanza. Kwa hivyo mwenye kuingiliwa hana kafara. Mke hana kafara. Mke hana nini? Kafara. Yani pengine hakutaka lile jambo. La, hata kama ametaka. Wacha kwa hata kama ametaka. Hata kama yeye ndo amekufanyia vimbwembwe. Mpaka wewe ukajisahau maskini hana kafara ya mwanamke. Kafara kwa mwanamume. Kafara kwa mwenye kuingilia. Ndio hiyo sheria. Haya, kisha ile kuingilia iwe ni kumuingilia kwa namna ambayo ile inavunja saumu. Mfano labda yeye alikuwa ashavunja saumu yake tangu mwanzo. Kisha akamwingilia mke, tuambia hakuna kafara. Hili ni jambo ambalo si uzuri tuambie maawamu. Maana watu watachukua njia, watachukua hila. Lakini ustadhi, hata hivyo kama nia yako ni hiyo, hata kama nia yake ni hiyo, anapata dhambi, lakini tuambia hakuna kafara. Shida tulionayo jamii yetu, tunaona kuwa kafara kubwa kuliko dhambi. Lakini ingekuwa ile dhambi tuiogopa, ile kafara isingetushtua. Maana kafara ni kitu cha duniani, tutatolewa pesa. Ushaelewa? Sasa utaona mtu akijua masala haya anakwenda kwanza anakunywa maji. Kisha anakwenda na mwingilia mkewe. Tumwambia umeepuka kafara, lakini dhambi utazipeleka hata ukafunga mwaka mzima ile siku uilipi. Sawa? Sasa ndio hivyo, si uzuri. Unajua ni elimu. Elimu angalia. Lazima tujue kitu kimoja jamani. Elimu lazima ielezwe namna ilivyo. Hakuna kusema wewe ukifanya hivi, bwana afadhali haya masala tuyafiche, tusiyajulishe. Maana watu wakiyajua wasema ni uzuri usiwaambie maawamu, lakini lau ukiulizwa lazima ueleze haki. Usije ukaleta fikra za sema bwana maadamu elimu iko, maana kuna watu wengine wasema masala haya yasitajwe kabisa. La, masala haya yatajwe, lakini yatajwe sehemu yake. Yatajwe sehemu yake. Sawa? Kisha la ilaha illallah muhammadur rasulullah, iwe ile saumu ambayo imeharibiwa iwe ni katika Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa si Ramadhani, mfano Jumatatu mtu mwenyewe amefunga, akatia nadhiri. Unajua kuweka nadhiri sio? Akaweka nadhiri. Ile saumu ya Jumatatu inakuwa nini? Lazima. Inakuwa lazima. Kisha katikati ya mchana hafai kufungua yule maskini. Hafai. Akamwingilia mke wake. Tuombe ameharibu saumu. Ameharibu nini? Saumu. Lakini kuna kafara? Hakuna. Kafara ni ya Ramadhani peke yake. Sawa? La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kisha nayo vibaba. Adhabu yani. Wao wanasema kafara. Hakuna kafara. Sawa. Hakuna kafara. Hakuna kafara. Sawa? Sharti nyingine ni awe yeye anapata dhambi kwa ajili ya kumuingilia yule mke peke yake. Yaani maana yake nini? Mfano mimi hapa ni kwangu. Apige mfano na wewe anapenda umeoa. Mfano wewe hapa ni kwenu. Uko na ahli yako ukamuingilia.
Tukwambia wewe umepata dhambi ya kumwingilia mke wako. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya somo. Pata dhambi. Lakini la, mfano mmesafiri. Nyote wawili mmesafiri. Siku mbili labda mmeamua bwana Nairobi kuna kadhia fulani mmekwenda, passport ama nini haya. Mmekwenda Nairobi. Taketi Nairobi siku ngapi? Siku 3. Una ruhusa ya kula ama hauna? Lakini wewe ukaamua bwana mimi sili hata tufunge, kwa mke wako acha tufunge bwana. Saum, ukafunga vizuri. Ukamwingilia mkeo. Pamoja na kwamba ulikuwa mmefu bila ya kunuia ruhusa, bila ya kunuia nini? Lau utanuia ruhusa aslan haupati dhambi. Bila ya kunuia ruhusa. Tukwambia wewe umevunja saumu yako kwa kumwingilia mke wako. Unapata dhambi. Lakini je, unapata dhambi kwa ajili ya saumu peke yake? Hili jambo kidogo ni zito, ni gumu kulifahamu. Lakini wewe unapata dhambi sio kwa ajili ya saumu peke yake, bali kwa ajili hujanuia ruhusa. Sio kama yule ambaye yuko kwake. Yule ambaye yuko kwake anapata dhambi kwa ajili ya saumu peke yake. Lakini wewe ambaye umesafiri unapata dhambi kwa ajili ya kuwa hujanuia ruhusa. Tumeelewana? Basi ndio tunakwambia kwa sababu ya hiyo kafara si lazima. Hakuna kafara. Sawa? Ama ukinuia ruhusa tukwambia hata dhambi upate. Maana umenuia ruhusa na wewe ulipokuwa kwa ajili umesafiri una ruhusa yako. Una ruhusa kwamba sasa mimi nafutura nala maana kwa ni msafiri. Sawa? Haya. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Haya, mwisho kuna sehemu katika kitabu akwambia yauman kamilan, siku kamili, yani awe ameharibu siku kamili. Yani nakwambia maulama namna ambavyo wanaeleza mambo tacheka. Mimi utaona kila maneno wanayoweka, kila neno wananiweka kuna sababu. Nini yani siku kamili? Kwani kuna siku nusu? Mfano mtu waliadhu billahi amemwingilia mkewe. Sawa? Ameharibu sawa mama hajaribu. Ameharibu. Mara imefika saa 8, imefika saa 8 amekuwa na wazimu. Aliposhikwa na wazimu, tumwambia ile siku imefanya haiswihi aslan, maana masharti ya kuswihi saumu tumepita tukasema miongoni mwao ni akili. Amepotewa na akili. Tumwambia kumbe ule saumu yake aslan ile siku haifanyi nini? Alipoharibu, aliharibu siku nzima ama aliharibu nusu? Kwa hivyo hana kafara. Ndio maana akatia hapa yauman kamilan, siku kamili. Nakwambia mimi hii kipande cha saumu kila neno lina balaa. Kila neno lina maelezo. Sawa? Yauman kamilan bijama'in tamin mpaka mwisho. Sawa? Na kusiwe na shubha yoyote. Yaani labda shubha yenyewe mtu anashuku wajua inaweza kuwa leo si Ramadhani. Yaani labda ni ile siku ya shaka. Kuna uwezekano si Ramadhani. Basi naomba pia hakuna kafara. Wallahu a'lam. Nini mbaya? Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unafunga lakini huwezi kuwa kama huna elimu bwana utasumbuka sana. Lakini yule ambaye anajua hata huna wasiwasi. Tuendelee. Asema sasa. Na ni wajibu pamoja na qadha, wayajibu ma'al qadha'i. Na ni wajibu pamoja na kukidhi. Hapa ilikuwa ni wajibu pamoja na kukidhi kafara kubwa, wakumbuka? Hapa ni wajibu pamoja na kukidhi, pamoja na kulipa al-imsak, unafaa kujizuia. Kwa hivyo ukifanya tu jimaa ukimwingilia mke wako utakwambia kafara ni kubwa zaidi. Pamoja na kuwa unajizuia. Pamoja na kuwa unalipa ile siku baadaye. Kwa hivyo tukwambia mfano unalipa miezi miwili, unafunga miezi miwili, kwa mfano siku 60, utafunga siku 60 na bado ile siku moja ambayo uliharibu pia utaifungia. Na la fikra hiyo siku 60 sijui kama nimekwambia lazima iwe kwa kufuatana. Ukiacha siku moja anza zero. Imsaku ni kuzuia. Hiyo itakuja. Sijaja hapa. Hiyo itakuja. Kwanza tuko hapa. Ile miezi miwili ambayo ninakwambia. Utafunga mfululizo. Ukifika siku ya 59 ukafungua. Unaanza zero. Hata kama umefungua kwa ajili ya ugonjwa. Maana hizo siku 60 ni iqabu zile. Sawa. Sasa asema wajibu ma'al qada'i al-imsaku lis-sawmi fi 6 mawadhi'. Asema na ni wajibu pamoja na ni wajibu kulipa ile siku al-imsaku, ni wajibu kujizuia. Nini maana ya kujizuia? Yaani ile siku siku kwa mfano wewe umekula asubuhi. Mchana wa Ramadhani umekula. Mchana wa Ramadhani tutakwambia lazima ujizuie mpaka magharibi.
pamoja na kuwa saumu ya ile siku haiswi, sio kwa kusahau. Kwa kusahau tumesema saumu imeswihi, la umekula kusudi, tutakwambia saumu yako kwanza hiyo siku haiswihi, kwa hivyo lazima uili. Na pia hiyo siku madamu ni Ramadhani lazima ujizuie usile mpaka maghrib. Sawa? Kama vile kule mwenye kujimaa, kufanya jimaa sisi tumesema hivyo hivyo. Pia hapa. Fi sita mawadhi, katika sehemu sita. Sehemu sita hukumu yake ni hivi. Yaani utalipa na bado utajizuia usile chochote. Sawa? Yaani utafanya kama umefunga. Nasema al-awwal ya kwanza. Al-awwal kwa? Al-awwal ya kwanza fi Ramadhan, ikiwa ni katika Ramadhani, la fi ghairihi, ikiwa si katika miezi mingine, ala mutaaddin bi fitrihi. Ala mutaaddin bi fitrihi. Fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, sio katika miezi mingine, ala mutaaddin bi fitrihi, kwa yule ambaye amefanya kusudi akafuturu. Yoyote ambaye amefuturu kusudi katika Ramadhani, tumwambia ile siku utalipa na lazima ujizuie usile mpaka nini? Mpaka mwisho, mpaka jioni, mpaka magharibi. Sawa? Sawa? Wathani, sehemu ya pili ni ala tariki niyyati laylan fil fardhi. Kwa mtu aloacha nia. Mtu alifanya nini? Aloacha nia. Sisi tumesema nia lazima iwe kwa usiku. Haya, mtu akiacha nia hukumu yake nini? Nilikuwa nafaa kuniuliza. Ndio hii sasa. Mtu akiacha nia usiku, nafikiri nilikugusia nikakwambia itakuja. Mtu akiacha nia usiku, hakutia nia, imempita maskini, amesahau. Amesahau, sio lazima amefanya kusudi, hata kama amesahau. Tunaambia angalia, siku inayokuja lazima kwanza uilipe. Maana nia hakuna. Lazima ufanye nini? Uilipe, na lazima ujizuie. Na lazima ujizuie. Uketi kama watu wengine kwenye Ramadhani, hakuna machezo. Sawa? Wa thalith, ya tatu, ala man tasahhara dhannan baqa al-layl fabana khilafuhu. Hii nyingine. Ni mtu ambaye kwamba ala man tasahhara, ni juu ya mtu ambaye kwamba amekula daku, dhannan baqa al-layl, akidhania kuwa usiku bado uko. Na hiyo tokea sana. Kama inaweza kutokea mtu anakula akidhani usiku bado uko. Ala man tasahhara iko wapi? Wa thalith, ala man tasahhara ni yule ambaye amekula daku, suhur ni daku, dhannan akidhania baqa al-layl, ama biqa al-layl, akidhania kuwa bado usiku uko. Sawa? Fabana khilafuhu, kisha ikabainika baadaye kumbe alikuwa hajafanya nini, kumbe ilikuwa usiku ushakwisha. Ilikuwa yani mfano, yani wewe umeamka ukiangalia saa unaona kama mbele imeandikwa saa 9. Sawa? Simu imekwisha chaji, uangalia saa ya ukutani. Ni usiku, hakuna stima. Maana yake hutosikia adhana, sio? Basi wewe umedhani saa 9, ewe kumbe simu imeharibika, ile saa imeharibika nini? Imeharibika betri. Kumaanisha saa 9 imestop, ilikuwa saa 9 za usiku, kumbe saa 12 sasa. Lakini nje kuna giza kwa ajili ya kuna stima, haujasikia adhana, wewe mwenyewe ukaamka ukapiga msosi, kimaliza fungua mlango ataka kutoka, amepita mwenzako rafiki, bwana leo tukuona alfajiri bwana. Alfajiri mimi sasa hivi natoka kula, kwambia imekula kwako. Ile siku hukumu yake nini? Tukwambia lazima kwanza ujizuie usile kitu mpaka maghrib. Kisha pili ile siku utaili upate dhambi, maana yake hukujua haina nini. Sawa? Ya nne, sehemu ya nne ama mtu wa nne ambaye lazima alipe na ajizuie bado asile kitu ni ala man aftara dhannan al-ghuruba. Ni mtu yule ambaye amefuturu akidhania jua lishazama. Mtu hakujua akadhani jua lishazama akala. Ama mtu labda amefanya mchezo akaadhini. Kuna siku niliona clip yake watu wanacheza na dini, maskini mtu amejilaza hivi. Takriban sijui labda ushaiona hiyo clip, baada ya alasiri ameweka jagi lake la maji pale na tende zake, amelala hivi ngoja adhana. Akapita mtu kama saa 11, Allahu akbar, Allahu akbar. Tena huyo aloadhini amejificha hivi. Basi yule akadhani ni adhana ya msikitini. Bwana ameamka amebumburuka hapo mpiga vizuri, amekula vizuri. Mara yule alikuwa amejificha huyo yapita, Allahu akbar, Allah. Huyo mtu alikasirika. Sasa kama vile maskini yule hana makosa, lakini tumwambia wewe ujue siku yako hii haiswi. Utajizuia mpaka maghrib, lazima ujizuie mpaka maghrib. Na siku nyingine utali. Sawa? Wal khamis, na mtu wa tano ni yupi? Watano kwa wal khamis. Ala man bana lahu yawm 30
min Sha'ban annahu min Ramadhan, ni mtu ambaye imebainika kwake yeye kuwa ile siku ya 30 ya Sha'ban, ile siku ambayo yeye ndani ni 30 Sha'ban, imebainika kuwa ni Ramadhani. Yeye alikuwa ndani 30 Sha'ban, ajua mwezi haujaonekana. Mara imefika saa 4 mchana akaja mtu rafiki yake yuamwamini, yajua ni mkweli, akamwambia bwana mimi ninaona mwezi. Akishakwambia hivyo wewe wajua kumbe leo ni Ramadhani. Mwambie haina neno, sio na wasiwasi. Hujapata dhambi, lakini unafaa kujizuia maana ni Ramadhani. Kisha utailipa ile siku. Wewe hata kama ulikuwa bado haujafunga. Maana hujatia nia. Maana hujatia nia. Sawa. Wasadisu ya 6 ala man sabaqahu ma'ul mubalaghati min madmadatin wastinshaq. Wasadisu yule mtu ambaye kwamba yani wasadisu wa 6 ala man sabaqahu, juu ya yule ambaye imempita yeye maskini, imemponyoka yeye, ma'ul mubalaghati, maji ya kufanya mubalagha. Wajua mubalagha nini? Ukisukutua peleka maji paka ile inaitwa mubalagha. Sasa mtu katika Ramadhani kufanya vile si sunna. Si nini? Sasa akifanya ile mubalagha katika kwenye koo, katika kusukutua ama katika kutia maji puani, katika kutia maji puani ni sunna pia, ukitia maji uyavute kidogo mpaka afike paka hapa. Sawa? Sasa ile ni sunna, lakini kwa asokuwa kwenye swaumu. Mtu akiwa kwenye swaumu si sunna afanye hivi. Sasa lau atafanya maji yapenyeze, tumwambia swaumu imefanya nini? Imeharibika. Hukumu yake nini sasa? Akwambia hapa. Atafanyaje? Lazima ajizuie mpaka maghrib. Lazima ajizuie mpaka maghrib, kisha juu yake baadaye ile siku atalipa. Tuko sawa? Kwa hivyo hizi hali 6 ni watu ambao lazima kwanza ile siku wajizuie mpaka maghrib, na siku ile pia watalipa. Na kama mtu itakuwa amefanya jimai, amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani kusudi, tutamwambia haya, wajibu wake ni hivi, lazima kwanza ajizuie mpaka maghrib. Maana yeye ni katika watu waliovunja saumu kwa kusudi, sio? Kwa hivyo lazima azuie mpaka maghrib. Ile siku lazima alipe, lazima atoe kafara kubwa. Kafara kubwa kwa sasa utasema ni kufunga siku 60 ama kufunga miezi 2. Kisha nyingine lazima hakim afanye nini? Amtie adabu. Lazima hakim amtie adabu kama hajatubu. Akitubu hakim anaweza kumsamehe. Sawa? Kisha sema faslun fi ma yubtilu as-sawm. Katika mambo sasa yanayobatilisha nini? Yanayobatilisha saum. Tamam? Sasa kabla hata kwenda huko mambo yanayobatilisha saum, kuna hali fulani ambazo sasa ni sunna mtu kujizuia. Tuelewane. Ni sunna mtu kujizuia. Hapa si tumesema lazima ajizuie. Kuna hali fulani ni sunna mtu ajizuie. Hajataja Sheikh. Lakini mfano ambao ni sunna mtu ajizuie, mfano mtoto akibalighi. Mtoto amebalighi mchana wa Ramadhani. Maskini ameamka ametia nia. Ameamka ametia nia ya saum. Sawa, ama hata hajatia nia. Tuseme hajatia nia. La. Ikiwa ametia nia lazima ajizuie. Ikiwa hajatia nia, afwan. Mtoto hajatia nia, alikuwa mzazi anafaa kumlazimisha afunge, lakini hakutia nia. Mara ifika saa 4 hivi akalala kidogo, akishtuka ametokwa na manii. Maana yake ashafanya nini? Amebalighi. Hukumu yake ni kwamba madamu hakutia nia au madamu alikuwa ashakula, tuambia sasa ni sunna ajizuie. Ni sunna ajizuie. Sawa? Mwingine pia ni mtu wazimu. Saa 4 wazimu ukaondoka akapoa. Nini anakuambia ni sunna ajizuie, si lazima. Ni sunna afanye nini? Ajizuie. Kafiri vile vile akisilimu katika mchana wa Ramadhani. Akisilimu mchana wa Ramadhani, tunamwambia ina neno. Ni sunna ujizuie, si lazima. Ni sunna ajizuie, si nini? Si lazima. Mgonjwa pia, ikiwa alikuwa mgonjwa akala, kifika saa 4 hivi akafanya nini? Akapoa. Ni sunna ajizuie, si lazima. Kama alikuwa ashakula. Mtoto mdogo kama alikuwa ashakula ama kama alikuwa hajatia nia, ndio ni sunna lijizuie. Na mgonjwa pia ni hivyo hivyo. Lakini kama alikuwa hawajala, walikuwa wametia nia ya saum, kisha ugonjwa ukaondoka, ama yule mtoto akabalighi, tuambia sasa ni lazima wanini? Ni lazima wajizuie. Maana yake walianza saum, walianza siku wakiwa mfunga. Sawa? Time tunayo bado, sio? Na robo saa tuendelee. Tukome hapo. Haya, sawa. Imebaki mambo yanayobatilisha saum inshallah. Mungu kutupa uhai na uzima, tutaendelea kutoka.
acha tumalize kazi. Sawa inshallah. Yani hii saumu hii. Na wala tutafutia muda tena tunene. Sawa inshallah, taangalia. Nakwambia hii kidogo ni ngumu, si ukilinganisha na kule mwanzo. Sawa, tutapitia inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.